Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein na bado tunakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini tuelekee huko New York nchini Marekani ambapo inatajwa ushindi wa Zohran Mamdani huko katika New York ni tishio jipya kwa maslahi ya kiuchumi ya Israel, na inatajwa kwamba sasa Mossad wako kazini. Kuchaguliwa kwa Zohran Mamdani, mwanasiasa mpenda maendeleo mwenye asili ya India, kama moja ya mamea wapya huko New York kumepata usikivu mkubwa katika duru za kisiasa na vyombo vya habari duniani kote. Zohran Mamdani anayotoka katika chama cha Democratic, chama pinzani cha Republic cha rais wa Marekani Donald Trump, amekuwa akitajwa katika vyombo mbalimbali ulimwenguni vya habari, na moja kati ya sifa kubwa ambayo imeelezwa ni juu ya kile ambacho rais wa Marekani Donald Trump amechukizwa juu ya kuchaguliwa kwa Zohran Mamdani kuwa meya wa jiji hilo. Si rais Donald Trump pekee kutoka katika chama cha Republican, lakini pia hata Wayahudi kutoka nchini Israel pamoja na mamlaka nchini Israel zimekuwa na wasiwasi juu ya Zohran Mamdani kutokana na sifa zake. Wataalamu wa Israeli wanachukulia kuchaguliwa kwa Zohran Mamdani kama meya mpya wa New York kuwa ni pigo la kimkakati kwa maslahi ya Tel Aviv katika moyo wa mfumo wa fedha wa kimataifa. Ripoti zimeeleza zikisema kwamba ushindi wa Mamdani katika uchaguzi wa meya wa New York umepokea habari nyingi, hasa katika vyombo vya habari vya Israel na duru za kisiasa. Miongoni mwa wachambuzi wa mambo wanaeleza kwamba mahusiano ya Marekani na Israel yameelezea tukio hilo kama janga kwa jumuiya ya Wayahudi wa Marekani, na kuonya kwamba meya mpya anaweza kusimamisha uwekezaji wa New York katika taasisi za Israel na kufuta ushirikiano wa kisayansi na vyuo vikuu vya Israel na makampuni ya teknolojia. Wachambuzi wanasema zaidi kwamba kuzingatia msimamo wa New York kama kitovu cha fedha duniani, vikwazo vyovyote vya uwekezaji vinavyohusiana na Israel vinaweza kudhoofisha ushawishi wa kiuchumi wa utawala huo kimataifa. Kwa hiyo ushindi wa Mamdani hauonekani tu kama maendeleo ya ndani, bali kama tetemeko la ardhi la kisiasa la kiuchumi kwa rais Donald Trump pamoja na Tel Aviv, kwa sababu ikumbukwe kwamba ni rais wa Marekani Donald Trump ambaye ameonyesha ushawishi mkubwa kwa Israel na amekuwa kiongozi ambaye ni mtiifu kwa Israel na amefanya lolote kwa ajili ya Israel, na ndio maana alichukizwa sana juu ya ushindi huu. Kadhalika inaelezwa kwamba kutokana na ushindi huu sasa Mossad pamoja na baadhi ya viongozi nchini Marekani wapo kazini kwa ajili ya kuhakikisha Israel inaendelea kunufaika katika eneo hilo la New York, licha ya kwamba Zohran Mamdani hakueleza lolote kwamba anawachukia Wayahudi, lakini kutokana na misimamo yake wakati ambapo ulimwengu ulikuwa kidai taifa la Palestina, yeye alikuwa miongoni mwa wenye msimamo huo, akisema kwamba lazima Palestina iwe huru na lazima wa Palestina waishi katika taifa huru. Hili ni moja kati ya mambo ambayo yamewafanya wa Israel, hasa utawala wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, kuona kwamba hali haitakuwa shwari juu ya utawala wa Zohran Mamdani kama meya wa jiji la New York, akihisi pia kwamba lazima Wayahudi wanaoishi huko New York wateseke na wafukuzwe. Ilifikia hatua baadhi ya viongozi, hasa mawaziri, ikiwa ni pamoja na Itamar Ben-Gvir, akiona kwamba kuna haja ya Wayahudi wanaoishi New York waondoke katika jiji hilo na kwenda katika majiji mengine ama warudi nchini Israel kwa hofu kwamba watanyanyasika. Mamdani hadi sasa hakueleza juu ya kunyanyasa Wayahudi au kunyanyasa Israel kwa namna moja ama nyingine, lakini ni hofu ya Israel na rais Donald Trump kwamba lazima uchumi wao ushuke. Wachambuzi wanaamini kwamba Mamdani, mtu mashuhuri katika mrengo unaoendelea wa chama cha kidemokrasia, anawakilisha mkondo wa chuki dhidi ya uzayuni katika siasa za Marekani, na ushawishi wake unaokuwa miongoni mwa vijana unaweza kubadilisha mustakabali wa mahusiano ya Washington na Tel Aviv. Lakini ni nini Mamdani anakizungumza baada ya kuchaguliwa kuwa meya? Kutokana na masekeseke ya juu ya chuki dhidi ya uzayuni pamoja na Wayahudi wanaoishi huko nchini Marekani. Hata hivyo, viongozi wa kizayuni huko New York wamewataka viongozi wa Israel na jumuiya za Wayahudi wa Marekani kuendeleza hatua za kisheria na kiuchumi ili kukabiliana na sera zinazowezekana za meya mpya, na ikiwa ni lazima kuchukua hatua za kisheria dhidi yake.
Katika muktadha huu, mashirika ya Kizayuni na Kiyahudi yenye makao yake nchini Marekani pia yalitoa taarifa ya pamoja yakielezea wasiwasi wao juu ya misimamo ya Mamdan dhidi ya Uzayuni na kuonya kwamba kuchaguliwa kwake kunaweza kuathiri vibaya hadhi ya Israel. Na hii ni kupitia shirika la habari la Wall Street Journal ambalo limeelezea jinsi ambavyo Wazayuni na Waisrael wamekuwa na wasiwasi na Zohran Mamdan. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.